Innama al-a'malu binniyat. Bali tuweza tukasema hakuna kitabu kilichozungumzia utunzaji wa afya kama Qur'ani. Vile vile hakuna dini iliyozungumzia utunzaji wa afya kama dini ya Kiislamu. Kote huko wanapapasa papasa, lakini ukija kwenye Qur'ani, ukija kwenye Uislamu, ndipo utakujajua namna gani imezungumziwa utunzaji wa afya kwa mwanadamu. La kwanza kwanza tuanze kusema fa inna min ajali ni'ami wa a'zamiha ni'matu siha. Katika neema kubwa baada ya Uislamu ambayo anapewa mwanadamu ni neema ya kuwa na afya njema. Wal afya walianha bihadha sha'n faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ndipo lililompelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kusema maneno haya: man asbaha minkum muafa fi jasadihi aminan fi sirbihi indahu qutu yaumihi fakaannama hiza lahu ad-dunya bi asriha. Yule ambaye atamka akiwa na afya njema katika mwili wake, kila mwili wake akiuangalia ukute uko salama, hana maradhi, lakini vile vile aminan fi sirbihi, sehemu anaoishi iko amani, kama tulivyokuwa wa Tanzania, nchi yetu ya amani. Umeamka una afya njema, lakini mjini kwako uko na amani na salama. Wa indahu qutu yaumihi, tena mtu huyo ikawa ana chakula siku yake ile, aliamka salama akiwa na amani, lakini akiangalia na chakula chake cha asubuhi, ana chakula chake cha mchana, ana chakula chake cha jioni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu wa sampuli hiyo, faka annama hizat lahu ad-dunya bi asriha, mtu huyo anajiona kana kwamba amepewa peke yake ile dunia na uzito wake wote. Maana ana chakula, ana salama na amani kwenye mji wake, lakini akiangalia kiwiliwili chake kimejaa afya tele. Waonaje mtu huyo? Nitawapa mfano mmoja ambao ni mfano waki. Bwana mmoja ni mtu na pesa zake. Alimleta mfanyakazi nyumbani kwake ajemvunjie ukuta wa nyumba yake sehemu ili amjengee upya kwa design anayotaka mpya. Kwa hiyo alivyoleta wale watu, yule fundi alivyoshika lile jinyundo lile akipiga ule ukuta, na ule mwili wake ulivyojaa na kukatika jasho, yule tajiri alikaa sehemu ikawa anamwangalia yule bwana. Yaani anatamani angelikuwa kama yule. Kwa sababu ana pesa, ana mali, ana kila kitu. Lakini alichonyimwa na Allah nini? Ana afya. Na yule anomtumikisha pale ana afya njema, lakini hana mali, hana pesa, hana nyumba. Tajiri amebakia amekaa shangaa, anatamani angelikuwa kama yule. Nguvu alizokuwa nazo, afya alizokuwa nazo, lakini ana maisha yaendelea. Yeye pesa alizokuwa nazo, uwezo aliokuwa nao, lakini hana afya njema. Kwa hiyo ndugu zangu, afya ni mtaji. Lazima mwanadamu alinde afya yake kwa gharama zozote, kama Allah tabaraka wa taala alivyotufundisha, na vile vile mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile ameelezea katika dua ambazo alikuwa akiziomba sana, na ametufundisha sana dua hizi tuziombe. Tuziombe dua hizi mara kwa mara za kuomba afya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiamka asubuhi au akichwewa na jua jioni, saala rabbahu ta'ala al-afiya, alikuwa mara nyingi akimuomba Mola wake mlezi amjalie afya njema. Miongoni mwa dua hizo ni maneno haya ambayo ni maarufu sana kwetu sisi: Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa min yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ukhtala min tahti. Ni dua maarufu ambazo Muislamu pia anatakiwa amuige Mtume sallallahu alaihi wasallam kujiombea afya njema, Allah amlindie afya yake njema aliyokuwa nayo. Maneno haya maana yake, Allahumma inni as'aluka al-afiya fi dunya wal akhirah, ewe Allah, mimi nakuomba afya duniani na akhera. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya, Allah nakuomba msamaha na afya njema kwenye dini yangu. Maana afya ndio itakufanya ufanye mambo ya dini yako.
Kwa hiyo uombe afya katika dini yako wa duniaya na vile vile katika dunia yako na dini yako. Wa ahli waombe afya njema pia watoto wako na familia yako. Kwa sababu waweza ikawa wewe una afya njema lakini wanao unawasimamia hawana afya njema, utashughulishwa vile vile kama waumwa mwenyewe. Haiwezekani mke anaumwa au mtoto anaumwa nyumbani alafu wewe ukajifakharisha na afya yako kwamba mimi msima sina neno bwana, sina wasiwasi. Haiwezekani. Akiumwa mke au akiumwa mtoto ni kana kwamba umeumwa wewe. Bali kuna mambo mengine vile vile yatakushinda kwa sababu unashughulishwa na swala lile. Kwa hiyo mtume alikuwa akiomba afya njema kwa familia yake, wa mali, akiomba afya pia kwa mali zake. Mali pia zina afya. Mali zisiwe zina mikosi, zina matatizo. Maana mtu aweza kawa na mali lakini kila siku mali ile inamshughulisha katika matatizo. Allahumma sturu aurati, vile vile akimwomba Allah, ewe Allah sitiri aibu zangu. Wa amirawati, na utulize babaiko langu. Allahumma hafadhni min baini yadaya wa min khalfi, ewe Allah naomba unihifadhi mimi kwa maadui wanaokuja mbele na maadui ambao watakutokea nyuma. Unihifadhi kwa maadui watakutoka upande wa kulia na maadui ambao watatoka upande wa kushoto. Vile vile unihifadhi kwa ambavyo vitakuja juu katika vya madhara na ambavyo vitakuja kwa chini yangu. Hii ni dua maarufu ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kila anapoamka asubuhi na anapochwewa na jua jioni, ambayo na sisi vile vile tunatakiwa kulifanya hilo. Lakini vile vile mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kwamba sallallahu alafia wal yaqin fama u'tiya ahadun ba'da al-yaqin shay'an khayran min al-afiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikuwa akiwahimiza watu waislamu kwamba muombeni Allah afya njema na yakini, kwa sababu hakunapo kitu alichopewa mtu bora kabisa baada ya yakini na uislamu kama kupewa afya njema. Kwa hiyo muombeni Allah sana kuwapa afya njema, na nyinyi mtakuwa ni mashahidi, pamoja na kwamba wengi wameghafilika na utunzaji wa afya zao. Bwana mmoja katika maneno mazuri aliyoyazungumza alisema, asiha tajun ala ruusil asiha. Afya njema ni kama crowni, kama taji lilokuwa kwenye vichwa vya watu wenye afya njema. Kama sisi hapa ni afya njema, tumombe Allah zidumishe afya zetu. Tuna taji na crowni tumebebeshwa ya afya njema, lakini anasema wengi hawajui thamani ya hicho walichokibeba katika taji hilo. Mtu anakuwa na afya njema lakini hajui thamani yake. Ndiyo pale anafanya mambo ya ovyo ovyo kuhatarisha afya yake, kwa sababu hajui thamani ya kitu alichokibeba kichwani kwake. Akaendelea kusema, la ya'lamuhu illa almarḍa. Hawajui thamani ya hicho kilichobebwa na mwenye afya, isipokuwa thamani yake inajulikana na mgonjwa tu. Mtu anapokuwa mgonjwa ndipo anakumbuka afya yake njema. Mimi wakati na afya njema nilikuwa sichezeleki. Mimi nilivyokuwa na afya njema nilikuwa nikisimama sana mimi kuswali. Mimi nilivyokuwa na afya njema nilikuwa nikitembea hapa na kule kwenda kufanya dawa. Nilikuwa nikienda hapa na kule kutafuta kazi. Hapo ndipo, kwa sababu ile crown imeondoka kwenye kichwa chake, ni mgonjwa, ndipo anakumbuka. Lakini tukiwa kama hivi tuna afya njema, tunaona jambo la kawaida, ni neema kama neema za nyingine za kawaida. Kumbe subhanallah, tumebeba thamani kubwa ya kitu ambacho sisi wenyewe hatujui. Mwenyezi Mungu atuzitunze afya zetu. Lakini Allah tabaraka wa taala amelizungumzia hili vipi hili kabla mtu hajafika kuipoteza afya yake. Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema, ya ayuhar rusulu kulu minat tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Enyi mitume, kuleni katika vilivyo vizuri na mtende yaliokuwa bora. Inni bima ta'maluna alim, mimi katika yale ambayo mnayafanya mimi nayajua. Hapa imekuja amri kwa mitume kula chakula bora, na ikaja amri vile vile kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu
kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Enyi ambao mmeamini, kuleni miongoni mwa vile ambavyo tumewaruzuku katika vizuri, na mumshukuru Allah tabaraka wa taala ikiwa yeye peke yake ndiye mnamuamini, peke yake yeye mnamuabudu. Kwa hiyo imekuja tahadhari kwamba vyakula pia ni sababu ya kuleta maradhi kwenye mwili, kama ambavyo tutakuja sherehesha katika aya mbili hizi. Tutawasimama wakfu kidogo, lakini tutakuja zisherehesha kwamba chakula kina mchango gani katika kubomoa afya ya mwanadamu. Leo tumeona mahospitali yanapokea wagonjwa wengi sana, ambao ukiangalia chanzo cha maradhi hayo mengi yanatokana na chakula. Lakini cha kuangazia kwamba afya njema ndiyo mtaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akihimiza watu, aliwahimiza watu kulinda afya zao. Kwa sababu gani? Akasema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini dhaif wa fi kullin khair. Muislamu mwenye nguvu, mwenye afya njema ni bora zaidi na anapendeza zaidi kuliko muislamu goigoi, mnyonge, mgonjwa. Ukiwa na nguvu ndio waweza ukafanyia uislamu wako mambo mbali mbali, waweza ukasimama ukafanya ibada, waweza ukafunga, waweza ukasafiri kwa kupeleka dawa mbele, kwa sababu una afya njema. Lakini ukiwa mgonjwa, maana yake mengi yatakupita katika dini, bali hivyo hivyo kwenye dunia mengi yaweza kukupita. Ndio maana akasema almu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini dhaif. Muislamu mwenye nguvu, mwenye afya ni bora na anapendeza zaidi kuliko muislamu ambaye ni mnyonge, ana maradhi chungu mzima. Wa fi kulli khair, na katika hayo yote kuna khairi. Ndugu zangu katika imani, kwa nini Uislamu umehimiza watu kuhifadhi afya zao? Na kwa nini Uislamu umekataza watu kufanya mambo ambayo yanasababisha uharibifu wa afya zao? Ziko sababu. Sababu kubwa ni katika hadithi hii tuliyozungumza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu unahitaji nguvu kazi. Allah tabaraka wa taala hakushindwa dini hii kuipeleka bila kupitia msukumo wa binadamu. Hakushindwa hilo. Lakini dini hii mpaka imefika kwetu sisi, maana yake imepitia kwenye mikono na vichwa vya watu mpaka kufika kwetu sisi. Kama wale watu wangelikuwa ni wanyonge, ni wagonjwa, dini hii ingekuwa na usumbufu sana kufika kwetu. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala amehimiza sana kuchunga afya zetu. Hii afya yako isichezewe wala usichezee. Tutaelezea baadhi ya mambo ambayo yanasababisha kulinda afya ya mtu, na yanapokosekana yanasababisha kuvunja afya ya mtu. Tutaelezea. Moja ya sababu kubwa za kuporomoka afya za wanadamu ni ulaji holela wa vyakula. Ulaji holela wa vyakula. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akatuwekea utaratibu mzuri wa kula. Hakuna utaratibu aliyoweka wa chakula, hakuna menyu iliyowekwa bora ya chakula kama menyu iliyowekwa na Allah tabaraka wa taala. Wengine kote utajidanganya. Mwangalie Allah tabaraka wa taala. Cha kwanza ni zile aya mbili nilizozisema. Ya kwanza iko kwenye surati al-Mu'minun aya ya 51, ya ayuha rusulu kulu minat tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Enyi mitume, kuleni katika vilivyokuwa vizuri. Ulaji lazima uzingatie kitu chenye kuwa na sifa ya uzuri. Tunapozungumzia uzuri, au wanazuoni wa tafsiri walipozungumzia minat tayyibati katika vizuri, maana yake ni kile chakula ambacho kina protini, kina vitamins, kinajenga mwili wa yule anayokula. Hichi chakula kikiwa hivyo ndio kinapata sifa ya minat tayyibati. Maana yake kama chakula hakina protein wala hakina vitamins wala hakijengi mwili, hicho sio katika chakula bora. Mfano, leo vijana wanakula mapariki, wanakula mirungi, wanavuta masigara. Hivi ni katika vyakula ambavyo sivyo katika minatayibati. Kwa sababu mrungi mfano,
sijui huku kama inaliwa huku. Eh? Huku Mwanza iko hiyo. Eh? Wapo? Eh, maana kule kwetu ni kawaida hiyo. Vijana kuingia huko kwenye madhara. Mtu anakula mrungi, mtu anakula pariki, mtu anavuta sigara. Hivi sio katika tayibati. Kwa hiyo vimekosa sifa ya kuwa mina tayibati na anokula hivi anapata dhambi. Kwa sababu amehatarisha afya ya nafsi yake ambayo Allah tabaraka wa taala alimtahadharisha kupitia mitume lakini kupitia khitabu ya waumini ziwe. Ya ayuha rusulu kulu mina tayibati wa amalu salihan, enyi katika mitume kuleni katika vilivyo vizuri na mtende yaliokuwa mema, hakika mimi Mola wenu yale mnayofanya na yajua. Hakuishilia hapo Allah tabaraka wa taala kuzungumza na mitume, akaja zungumza na waumini katika suratil Baqara, akasema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Enyi mlioamini, enyi waislamu, haya kuleni katika vilivyokuwa vizuri, tena mshukuruni Allah tabaraka wa taala ikiwa yeye peke yake mwamwabudu. Allah amewachagulieni vizuri, hiki kizuri kiliwe, hiki kibaya kiachwe, kama ambavyo tutakujaona. Allah ameweka menyu kwenye Qur'ani ya vyakula ambavyo vinastahili kuliwa, ambavyo vinajenga mwili, ambavyo vinatia proteins na vitamins. Lakini wanadamu hatutaki menyu ya Allah, tumejianzishia menyu zetu za kiujinga ujinga ambazo zinadhuru nafsi zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akizisoma aya hizi kuwasomea sahaba wake katika kuwatadharisha na kula vitu ambavyo si katika vizuri, thumma dhakara rajulan akhbar ash'ath yatwilu safar ila samaa ya rabb ya rabb wa mat'amu haram wa malbasu haram wa mashrabu haram wa ghudhiya bil haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akamtaja mtu ambaye ni msafiri, ana vumbi, yuko timtimu, lakini ananyoosha mikono yake kumomba Allah tabaraka wa taala, lakini hali ya kuwa hapo yeye chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake cha haramu, mavazi yake ya haramu, bali yeye mwenyewe amezungukwa na haramu kila pembeni. Huyu hawezi kujibiwa dua yake. Lakini pia tunapata faida hapa kwamba haramu yoyote sio katika tayyibat. Haramu yoyote sio katika tayyibat. Haramu yoyote ina madhara kwenye afya yako wewe na afya ya wale ambao unawalisha ile haramu. Yaweza ikakukosa madhara ya maradhi, lakini haramu yaweza ikapata familia yako katika kutokuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, na watoto wako kutokuwa na taa kwako wewe mwenyewe, lakini vile vile kutokuwa na taa kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala na kwa mtume. Kwa hiyo haramu na yeye pia sio katika tayyibati. Ndugu zangu katika imani, angalia Allah tabaraka wa taala alivyotuwekea menyu nzuri katika ulaji kwa ajili ya kulinda afya zetu. Akazungumza tena katika surati Baqara aya 168. Allah anasema ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitan. Enyi watu, kuleni katika vile ambavyo ni vya halali, kuleni vile ambavyo viko ardhini vilivyo vya halali na vilivyokuwa bora. Imeongezeka kitu kingine hapa, si bora tu, lakini cho bora nacho kiwe cha nini? Cha halali. Maana yake katika riski ambayo mtu anaweza akala, yaweza ikawa ni riski bora, ni chakula chenye vitamins, chenye virutubisho vyote, lakini ikakosa sifa ya uhalali wa kuliwa. Kwa sababu gani? Si chakula halali. Ili chakula kiwe kimeliwa, kina manufaa kwenye mwili wa mwanadamu, lazima chakula hicho kiwe na sifa kuu mbili. Kwanza kiwe chakula bora, pili kiwe cha halali. Kikiwa chakula bora lakini sio cha halali, kitakuwa na madhara kwenye siha ya mlaji. Kikiwa ni cha halali lakini sio bora, vile vile kitakuwa na madhara na maradhi kwenye mwili wa mwanadamu. Vyote lazima chakula kiwe kimebeba mirengo miwili hii, kiwe ni chakula bora lakini kiwe ni chakula cha halali. Akasema tena Allah tabaraka wa taala kulisisitiza hilo katika surati Al-Maida aya 88,
akasema wakulu mimma razakakumullahu halalan tayyiba wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, na kuleni miongoni mwa vile alivyowaruzuku Allah tabaraka wa taala viwe vya halali na viwe bora, na muogopeni Allah tabaraka wa taala kwenye ulaji wenu. Wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, muogopeni Allah kwenye ulaji wenu ikiwa kweli nyinyi mwamwamini Allah. Lazima uchunge sifa hizi ya kile unachokula, na usikubali nyumbani kwako kuingizwa vyakula ambavyo vimekosa sifa mbili hizi, kwa sababu madhara yake kwenye afya ya mwanadamu ni makubwa sana. Chakula ambacho si halali, chakula ambacho sio chakula bora. Kwa hapa tu waweza ukapata kwenye kitabu chochote cha dini yoyote, au waweza ukakuta kwenye dini yoyote kumetajwa menyu kama hii, uwezi kukuta. Na bado kuna mengi ndani ya Qur'ani ambayo yanazungumzia menyu katika uhifadhi wa afya ya mlaji. Haya ni machache tu, lakini angalia Allah tabaraka wa taala anavyosema katika surati al-Baqara aya 173, anasema innama harrama alaykumul maitata wad-dama wa lahmal khinzir wama uhilla bihi lighairi llah faman ittura ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi inna allaha ghafurur rahim. Hakika yeye Allah tabaraka wa taala amewaharamishieni mfu, vile vile amewaharamishieni damu, vyote hivyo amewaharamishieni. Mfu, anaokula mfu anahatarisha afya yake, na wapo watu ambao wanakula chochote tu. Kuna watu wafugaji wanapo ng'ombe zao au mbuzi zao zinapokufa, basi kuna jamii ya makabila hayo hayajali kula mifu. Kwa hiyo anachukua na kwenda wapa. Jamani, haya mboga hiyo wenyewe wale wanakula. Lakini kitu ambacho kimekufa kina madhara makubwa kwenye afya ya mlaji. Na ndio maana Uislamu kwa kuchunga afya ya mlaji ikakataza kula mfu. Ndio maana Uislamu katika kuchunga afya ya mlaji ika sheria kwamba kama mtu anataka kula mnyama, basi afuate taratibu ya uchinjaji. Sio kuchukua magongo tukupiga ng'ombe yule au mbuzi mpaka akafa mkachuna mkala, na hatarisha afya zenu. Kwa sababu wataalamu wanasema anapochinjwa mnyama, kawaida mnyama anakuwa na bakteria zimo ndani, ziko kwenye damu, ziko kwenye nyama. Anapochinjwa mnyama kwenye ule mshipa mkubwa ambao unatoa damu na wenye uhai, mule bakteria ndio wanaotoka na ile damu inayochuruzika. Kwa hiyo ile damu kuikinga ni damu ambayo imebeba bakteria wengi, ambao kama mtu atakula mnyama ambaye hakuchinjwa, maana yake mikufa mfu, wale bakteria wanabaki ndani ya mishipa na wanabaki ndani ya damu na mwili wa mnyama yule. Ambapo kwamba mlaji anapokula anahatarisha kupata vile vimelea vya mnyama yule ambaye amekufa kibudu, na damu yake ikuchuruzika kutoka na wale wanyama. Allah tabaraka wa taala kwa kulichunga hilo kwa walaji akaeka sheria kwamba Muislamu hatakiwi kula kibudu, Muislamu hatakiwi kula mfu, bali anatakiwa ale mnyama ambaye amechinjwa, kwa sababu hatohatarisha afya yake. Innama harrama alaykumul maitata, Allah tabaraka wa taala ameharamishieni kula mfu. Wadama, vile vile ameharamishieni kula damu. Dama masfuha, kama ilivyokuja katika surati Maida. Ile damu yenye kuchuruzika ambayo mnyama anachinjwa, ile inachuruzika, ile kuila ni haramu, kwa sababu hili ndio inatoka sana na hao bakteria ambao wana madhara kwenye afya ya mwanadamu. Lakini zipo damu ambazo zimeruhusiwa kula, ambazo sizo hizo dama masfuha. Ni damu gani? Nani anaweza kutusaidia? Damu zilizohalalishwa kwenye Uislamu. Nao shekhe wangu. Nao shekhe. Maini ya kwanza, ya pili. Wengu. Wanaita wengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uhilla lana maitatani wa damani. Tumehalalishiwa sisi kula mfu wawili, na tumehalalishiwa sisi kula damu mbili, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Damu ya kwanza tuliohalalishiwa sisi kuila ni ini. Ini ni damu
mutajamit ni damu ile Uganda. Na damu ya pili ni atuihal. Tuihal ni wengu ile. Pia ni damu mutajamit. Hizi tumehalalishiwa kula kwa sababu haziingii kwenye ile taratibu za bakteria kwa yule mnyama. Na tumehalalishiwa pia kula mfu wawili. Ni yupi na yupi? Samaki na nini? Eh? Na nzige. Asemaje shekhe wangu? Senene, asante. Mimi najua tutataja shekhe. Ilijua tu. Allahu akbar. Kwa hiyo samaki huwezi kulazimika kumchinja hata awe mkubwa vipi. Kwamba ili jisamaki jikubwa ili lazima tuchinje. Sisi Waislamu tumeambiwa tuchinje. Ah! Samaki ni kitoweo kilichowekwa chenye ambacho kina virutubisho vyote karibia na hakina madhara kabisa. Katika nyama salama mojawapo ni nini? Ni samaki. Na vile vile na senene hao na na nzige kama shekhe wangu anavyonikumbusha hapa. Allah atufanyie wepesi katika hilo. Kwa hiyo tumeharamishiwa kula hivyo. Tumeharamishiwa kwa sababu gani? Ya kuchunga afya zetu. Pamoja leo watu hawataki hayo. Leo kuna watu chochote yeye anakula, anapeleka tu. Peleka tu. Angalia leo watu wamekuwa na mjini, majiradhi chungu mzima. Maradhi haya yanaletwa na ulaji ovyo usochunga mipaka. Bali vile vile maradhi haya yanaletwa na ulaji wa haramu. Watu wanakula haramu, wanaingiza haramu kwenye majumba yao. Inaumiza afya za familia. Inaondoa ile utii katika familia kwa sababu mtoto tokea akua, tokea azaliwa mtoto alishwa haramu ya riba, alishwa haramu za urongo na utapeli na nini, toto mpaka la kuwa. Wewe wafikiri utaachwa hivyo hivyo na Allah tabaraka wa taala lazima kuadhibu. Ndio hapo mtoto anakuwa mangulutu. Mtoto anakuwa kisoi. Mtoto anakuwa jeuri. Mtoto aambiliki kwa sababu atuangalii afya zetu, atuangalii ulaji wa vitu vyetu tunavyokula. Hali ya kuwa vitu hivi vina madhara kwenye afya zetu, lakini vina madhara pia katika mali zetu kwenye majumba. Vile vile Allah tabaraka wa taala akalizungumzia hilo la vyakula katika surati al-Maida aya tatu tu ndani ya surati al-Maida. Allah tanyoka pamoja na madhara yote, lakini anapokaa nyoka kuna bakteria wafiki kwa mwanadamu ambao walikuwa ni hatari zaidi kwenye maisha ya mwanadamu. Allah ndiyo akaumba wale nyoka kwa sababu hiyo. Wallahu aalam. Na nguruwe zikawa na maslahi mengine kwa mwanadamu, lakini sio kula. Alomuumba nguruwe sikasema asiliwe, kubishana naye nini? Kwa nini wakataa? Ana maslahi mengine kwa mwanadamu, yawezekawa tuyajue tusiyajue. Ukiyajua sawa, usipoyajua hakuna sababu ya kuuliza. Sisi kazi yetu ni kusikiza Allah amesema nini, mtume ametufundisha nini, tunafuata. Kutaka kwa nini sasa? Kwa nini nguruwe kaletwa? Kwa nini kama asiliwe? Sasa hii ni jambo jingine ambalo si la mtu mwenye akili timamu. Hii ni challenge kwa yule mtu ambaye hajitambui. Walahmul khinzir wama uhilla bihi lighairi Allah. Lakini katika aya hii imekuja wama uhilla lighairi Allah bihi, na vile ambavyo vinachinjwa bila kupitia jina la Allah tabaraka wa taala, vile ambavyo vinachinjwa bila kutajwa jina la Allah tabaraka wa taala, pia havina baraka kuliwa, hivyo visiliwe. Akaendelea akasema walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wanatihatu wama akala sab'u. Vile vinavyoanguka kwenye milima na kuporomoka wanyama wakafa kibudu, msile hivyo. Wale wanyama walioingia waliojinyonga waliojizongazonga na nini kamba mpaka wakafa, msile hao. Wale wanyama walioingia shimoni labda, msiwale hao mpaka wakafa kibudu. Wanyama waliopibwa pembe na wenzao nao wakafa kibudu, msile. Yani sosi kile ambacho hakikuchinjwa kwa mnyama, msile. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile bakteria za hatari kwenye afya ya mwanadamu ziko kwenye mnyama yule. Na sangine Allah aweza akakuletea mtihani mkubwa, jigombe lako limenenepa kweli likafa kibudu. Ndio hapo Allah sangine anakupima. Na tunaona humu watu wengi, mtu utamuona, bali hata serikali zimefikia wakati kukamata watu wa sampuli hiyo kuuzia vibudu. Mtu ana ng'ombe wake amekufa, anatafuta mtu wa bucha. Bwana, mimi na ng'ombe kule, wewe wanunuaje ng'ombe? Ah, mimi nanunua ng'ombe 700,000 au 600,000. Ah, sasa mimi na ng'ombe kule mzuri sana, lakini bwana, jana mpaka naenda zizini nakuta ng'ombe amekufa. Kwa hiyo kwenye hiyo 700,000 wewe
wewe toa laki tatu nusu na mimi niwe nimefidia hasara. Kwa kuwa watu hawana dini, wanachukua, wanachukua. Wako watu ambao walikamatwa na serikali kwa masuala hayo. Lakini wako ambao hawajikukamatwa na wanajisifu mpaka leo. Yawezekao twalishwa hivyo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde, atulinde afya zetu. Lakini kuna madhara makubwa. Bakia na hasara yako kwa ajili ya kumridhisha Mola wako Tabaraka wa Taala kuliko kutaka kwenda nje kwenda walisha wenzio vibudu. Unapata jambo la haramu na utalipwa na hilo hapa pa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, kula thamani ya mnyama kama huyo maana yake umekula haramu, umehatarisha vile vile afya yako. Japokuwa ukumla wewe umekwenda wauzia watu wengine. Wama akala sabu illa ma dhakaitum. Na wale ambao wanaliwa na wanyama wakali, ng'ombe, mbuzi, ameshambuliwa na mnyama akafa, ukifika pale wasema kwa kuwa kachukua paja huyu, mimi ngoja mmalizie huu mwili uliobakia. Hicho kibudu usikile, hakifai, ni haramu, kina madhara hicho. Vile vile Allah Tabaraka wa Taala amelizungumzia hilo katika surati Nahli aya 115. Maneno hayo hayo karibia. Innama harrama alaykumul maytata waddama walahmal khinzir wama uhilla lighayri llahi bihi faman ittura ghayra baghin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Ameharamisha mfu, damu, vile nyama ya nguruwe, lakini vile vile akatuwekea nafasi ndogo. Angalia Uislamu ulivyokuwa ni dini ya rahma, Uislamu ulivyokuwa ni dini ya huruma. Allah Tabaraka wa Taala akaeka nafasi ndogo, akasema famani thurra ghaira baghin, yule ambaye atasongeka pasi ya kufanya ujeuri wala kupituka mipaka akala nyama hiyo, fala ithma alaihi, mtu huyo hana dhambi. Mfano, menda safari za mbali, mmeishiwa vyakula, mmeishiwa maji, hamna uwezo tena wa kufika kwenye mji isipokuwa ni kufa tu kwa mlivyochoka na mlivyokuwa na njaa, ikapatikana nyama au chakula cha haramu, basi pale unaruhusiwa ili ule kidogo ufike kule ambako utapata halali. Kuna nguruwe mfano, kuna mfu mfano, utatakiwa ule. Lakini famani thurra ghaira baghin wala adi, si kwa kutamani kula kwamba siku zote mimi nilikuwa nikitamani sana hii nyama, leo imetokea fursa hii, ukajipiga kupitiliza kana kwamba sasa waondoa ule uchungu wako. Huko utakuwa sasa si dharura iliyokubaliwa. Dharura iliyokubaliwa ni kula kuweza kutembea kufika kwenye chakula kizuri. Uislamu umeweka hivyo. Maana yake nini? Maana yake Uislamu unaheshimu sana afya ya mtu na uhai wake kuliko chochote. Uislamu unathamini sana afya yako, unathamini sana uhai wako kuliko chochote. Ndio maana pale panapokuwa na ulazima imetaka mpaka utumie kile ambacho sheria imekukataza ili afya yako ibakie salama, lakini vile vile uhai wako ubakie uko vile vile. Lakini sio kuvuka mipaka katika hayo. Ndugu zangu katika imani, afya pamoja na kulindwa na vyakula hivi na vinywaji, na hii tunaona ndo imechukua nafasi kubwa katika kuharibu afya za watu. Bwana mmoja siku moja alikuwa zungumza maneno, anasema kwamba usifanye sana marafiki, usifanye marafiki wengi, fanya sana kutambulika na kutambuana na watu, huyu watambuana naye, huyu ajuana naye, lakini usifanye marafiki wengi. Akafananisha kwamba marafiki wengi walivyokuwa na madhara ni kama watu wanavyokula sana bila kujali na wanavyokunywa sana. Fa inna akthara da'im ma tara min ajli at'ami wa sharab. Madhara mengi unayoyaona kwa wanadamu, madhara mengi, maradhi mengi ya wanadamu unayoyaona yanasababishwa na kula na kunywa. Madhara mengi katika maradhi kwa mwanadamu yanasababishwa na kula na kunywa. Maana yake tumeacha ile menyu tuliyowekewa na sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yasemekana ni kauli ya mmoja katika sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alisema inna la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba.
sisi hatuli mpaka tupate njaa, na tukila hatushibi kupitiliza. Kwanza hatuli, tutakapokula ni wakati ambapo tumeisi njaa. Ndivyo tunavyokula sisi, tuwe wa kweli. Sisi ndio tunavyokula kwamba mpaka uisi njaa. Hapa mtu kaja magharibi, sasa zika shatafuna tafuna hapo chini kwanza. Bwana nikee mishikaki mingapi hapo? Wewe ntile sivi kachori hapo. Wewe nini? Kashapiga lunch yake mchana vizuri, katindia vizuri, yuko full. Kashajipiga hapo. Eh nikee juice sivi na nini? Sogeza hapa. Na akitoka hapa insha napo ni hivyo hivyo. Mpaka akifika menyu yake nyumbani, tayari kashafutua huku na kule ndajishindia. Uwezo kusema enda kwenye mazoezi. Maisha yetu yako hivyo. Hivi watarajia wewe uwe vipi? Lakini katika utabibu na katika kulinda afya njema, yatakiwa mtu asile mpaka haisi njaa. Mpaka mtu haisi njaa ndiyo ala. Kwani tusi wagonjwa? Leo mtoto mdogo kachoka kabisa kwa kujililia liovyo. Mtoto mdogo kabisa. Ukimwangalia afya yake, umri wake ni miaka 30, 35, 25. Lakini kashachoka. Ashindwa na wazee hawa ambao bado wako ngangari, Allah tuhifadhi sote. Bado wana mili, mtoto mdogo. Kwa sababu hatuna menyu sahihi tuliowekewa na sheria tunaoifuata. Jamani, tusile mpaka tuisi njaa. Na tunapokula pia tusile tukashiba kupitiliza. Vile vile tuna ulaji mbaya. Mtu enda lala. Ushatoka za kuisha, umepita kwenye vibaraza baraza huko, umezunguka zunguka mpaka saa 3 na nusu ndipo enda za nyumbani, umewekewa furushi la ugali hivi. Kwa dudeli. Wajipiga. Sio kwamba ujipige alafu utatembea uchangamke changamke. Wajipiga alafu ingia kitandani. Maana yake ile miida ile yachoka kufanya kazi. Inapochoka kufanya kazi, maana yake inaathiri vitu vingine. Nyongo zile zinaathiri kwa sababu chakula kisagwi, inapotema nyongo ile inakwenda athiri figo huko, inakwenda athiri vitu vingine huko kwa sababu hamna mmeng'enyo ule wa chakula vizuri. Yatakiwa unapokula iwe mwili unafanya kazi, sio kwamba mwili unapumzika. Unapopumzika iwe na wewe umepumzika, hukula wakati ule, karibia muda fulani hivi. Kula chakula chako lakini alafu tembea. Lakini tuna taratibu mbaya za ulaji, ndio maana sasa hivi kuna maradhi chungu mzima. Tumeacha menyu tuliowekewa na sheria. Uislamu haukuacha kitu. Mafaratna fil kitab min shay. Allah tabaraka taala asema sikuacha chochote kwenye kitabu hiki. Sikuacha chochote. Mama mmoja alimuuliza shekhe, nyinyi mwasema kitabu chenu akikuacha chochote? Amwambia kitabu chetu hakuacha chochote. Haya, ngitaka kupika maandazi au mikate kilo mbili, natoa maandazi mangapi au natoa mikate kiasi gani? Nataka unipe kwenye kitabu chenu. Sumasema kitabu chenu akifuacha. Amwambia limetajwa pia hilo. Mbona washangaa shekhe? Limetajwa. Amwambia shekhe, mimi nasubiri jawabu, sitaki maneno mengi. Wapi kumetajwa kilo mbili kwamba zatoa maandazi au mikate kiasi fulani? Amwambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Waulizeni wajuzi ikiwa nyinyi jambo hamlijui. Kwa hiyo wewe kama una kilo mbili, mfuate mtu ambaye kashawahi kupika kilo mbili, katoa kiasi gani, atakupa jawabu. Mafaratna fil kitab min shahid. Hakika haikuachikana. Kwa hiyo afya ndiyo mtaji bora kwa mwanadamu. Muislamu, kama utapoteza mtaji wako huu, utakuwa umepoteza kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Na wallahi utajuta. Sasa hivi unaweza kuona kama haya maneno ni ya kawaida, lakini siku la kadarallah yaje kukumbe, hayo ndio utakapokuja ona thamani ya afya yako. Kwa nini usifanye mapema kuihifadhi? Kwa nini usifanye mapema katika kuisimamia afya yako? Kwa hiyo turekebisheni nyenendo za ulaji wetu. Tutabakia salama kwa taufiki ya Allah tabarak wa taala. Jambo jingine ambalo litahifadhi afya zetu, ambalo Uislamu nalo pia imelihimiza, ni usafi. Hatha al-Islam ala nadhafa. Uislamu umehimiza sana usafi. Cha haraka haraka ambacho kiko machoni mwetu. Angalia Uislamu, mwanadamu hata kama hatakuwa msafi, maadamu ni Muislamu na ni mwenye kushikamana na dini, kwa siku ananawa mara ngapi akitaka kwenda kuswali? Utatia udhu asubuhi fajiri, utatia udhu adhuhuri,
utatia udhu wakati wa alasiri. Hii yote ni moja ya ilmaha na ishara kwamba Muislamu atakiwa awe msafi. Ukila unawe, ukigusa kitu uwe menawa, ukifanya hivi umeoga, umekuwa safi. Kiwiliwili kilichokuwa safi ndio kinajenga afya njema. Sio mtu anabaki na majasho, anabaki na nguo chafu wakati wowote anakuwa na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kati ya kulimiza hilo, siku moja akawaambia maswahaba, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Hakika Allah ni mzuri na anapenda uzuri. Hakika Allah anapenda usafi. Maana yake na nyinyi muwe usafi, wasafi. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, al-islamu nadhifun fatanadhafu. Uislamu ni usafi, basi na nyinyi kuweni wasafi. Kwa sababu gani? Kwa sababu usafi ni moja ya sehemu ya kuhifadhi afya ya mtu. Ikiwa mtu ameweka mazingira mabovu, amezungukwa na uchafu, takataka, maana yake anatarisha afya yake na afya za wale waliokuwa pale. Ndio maana Uislamu umetaka mtu awe msafi kwanza kwenye mwili wake, awe msafi kwenye nyumba yake, na awe msafi kwenye kazi zake. Sehemu zote tuwe wasafi. Leo tunaona sangine kunatokea milipuko ya magonjwa ya kuhara, kipindupindu. Hii ukiangalia sababu kubwa ni uzembe unaofanyika na baadhi ya watu katika kutunza mazingira na kuweka usafi mazingira. Al-insanu ibnul bi'a. Wataalamu wanasema mwanadamu ni mtoto wa mazingira. Utakavyoyaeka mazingira ndivyo atakavyokuenda na wewe. Ukiyaeka mazingira machafu, maana yake utadhurika kupitia na uchafu ule. Mazingira ukiyaeka safi yanokuzunguka, basi mazingira yale nayo yatakuweka na afya njema. Kwa hiyo al-insanu ibnu al-bi'a, mwanadamu ni mtoto wa mazingira. Tuweni watoto wazuri wa kutunza mazingira ili mazingira nayo yatutunze, kwa sababu usababisha afya njema. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumzia hili akasema, tahhirul ajsada taharakumullah, safisheni mili yenu Allah naye atawasafisha. Fa innahu laysa abdun yabitu tahiran illa bata ma'ahu fi shi'arihi malakun. Akasema hakuna yoyote ambaye atalala tahara, atalala safi, isipokuwa atalala pamoja na malaika. La yataqallabu sa'atan min al-layli illa qal, hatogeuka geuka usiku pale kitandani alipolala isipokuwa malaika atasema kumwambia Allah, Allahumma ighfir li'abdika fa innahu bata tahira. Ewe Allah, nakuomba msamehe mja wako huyu kwa sababu amelala akiwa safi. Tulaleni tukiwa tahara, tukiwa safi. Utaka kwenda kulala, ushaoga, tia udhu wako, nenda zako kitandani, omba dua, lala salama, unapata ulinzi wa Allah tabaraka wa taala kwa kuwa umelala tahara. Na kulala tahara mojawapo pia ni kulala bila ya kuwa wasikiliza miziki. Maana kuna watu hawalali nao mpaka waeke nyimbo. Fungulia nyimbo yake pale akwambia ndio usingizi unakuja. Sasa wewe umekaribisha uzunguko na mashaitani hapo na majini wabaya. Kwa sababu umeshakaribisha hao, ushaeka ni kempu hiyo ya kuja wale wanaume sasa kuja kuangalia. Ndio hapo mtu mara limelala ambua, nimeota nimefukuzwa na nyani jana. Mimi nimeota bwana niko huko nafukuzwa, nkaruka, sijui naenda wapi bwana. Kwani nusu wote nayo umelala una janaba, umelala hauko tahara, umelala si msafi, hata ndoto zako zitakuja zile zile za kishetani shetani, kwa sababu umezungukwa na maibilisi yale. Lakini kipi kinatia uzito Muislamu? Kujitaharisha, kutia udhu, kalala safi, ukalala hali ya kuwa unaombewa dua na malaika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo ameyahimiza kwa sababu ni moja ya vyanzo vya utunzaji wa afya ya mwanadamu. Kuwa safi paka pale anapolala. Ndugu zangu katika imani, katika jambo jingine ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumzia katika utunzaji wa afya zetu, ni ruhusa zile za kisheria. Umuhimu wa afya ambayo Uislamu umesimamia kuitunza afya ya Muislamu au ya mwanadamu
imepelekea mpaka kukae kwa ruhusa katika baadhi ya mambo ambayo yanaonekana yaweza yakaumiza afya ya Muislamu. Ukichunguza ruhusa za kisheria zilizokuja, utaona lengo hilo la Allah tabaraka wa taala katika kuzilinda afya za Muislamu. Mfano, Muislamu kisheria anatakiwa aswali hali ya kuwa amesimama, bali kisimamo ni nguzo katika nguzo za nini? Za swala. Man salla qa'idan ma'a al-qudra la tasihu salatuhu. Mwenye kuswali hali ya kuwa amekaa pamoja na kuweza, basi swala yake haisihi. Lakini inapokuwa kusimama kunaleta madhara kwa mwenye kuswali, sheria imemwamrisha afanye nini? Aswali kukaa. Kama ameshindwa kuswali kukaa, sheria imemruhusu aswali kulala. Ala kadiri ittaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadiri mnavyoweza. Yote haya nini? Ni kuhifadhi siha ya Muislamu, kwa sababu huenda kusimama kwake kukamletea madhara zaidi ya kaongeza yale matatizo. Na Uislamu unapigania afya njema ya Muislamu, bali haitaki kuzidisha yale ambayo yapo kwenye madhara ya Muislamu. Ndio maana imemletea takhafifu ili afya yake ibakie kuwa salama, isimlazimishe jambo ambalo hayoyezi. Angalia vile vile msafiri mgonjwa katika mwezi wa Ramadhani, faman kana minkum maridhan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Yule ambaye ni msafiri au ni mgonjwa, basi atafungua mwezi wa Ramadhani na talipa siku nyingine. Lengo nini? Lengo ni kuhifadhi afya yake, kwa sababu waweza ukalazimisha mgonjwa afunge, kumbe lile yule ikalazimisha, au kufunga kule ikalazimisha zaidi madhara ya yule mgonjwa. Na Uislamu hautaki kuingiza matatizo kwa mwanadamu kwa kuchunga afya yake. Ndio maana yule anasema mimi mgonjwa, sheria imeweka wazi bila kuleta kipimo kwamba ugonjwa wake uko kwa sampuli gani, bali insanu ala nafsihi basira, Allah ameacha wazi, bali mwanadamu yeye mwenyewe anajua, ili ugonjwa huu kweli naweza siwezi kufunga, unaweza mimi hapa namcheza shere na mdanganya Allah, au hapa niko serious, wajua mwenyewe, na Allah pia anakujua katika hilo. Lakini sheria na ruhusa imekuja, lengo ni kuhifadhi afya ya yule ambaye huenda atadhurika kama ataingia kwenye mambo kama hayo. Mengine ni yale ambayo tumeeleza, tahrimu al-khaba'ithi dhara bil-aqli, ni kuharamishwa vile vitu ambavyo vina madhara kiakili, vina madhara katika mwili. Mfano, pombe. Allah tabaraka wa taala amekataza pombe, tumeelewana eh? Anasema Allah tabaraka wa taala kwamba innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijisum min amali shaitan fajtanibu. Pombe, kamari, ramli na madogori hayo na namna yake hizo, hizi zote Allah anasema rijisun, ni vitu vichafu, vitu vichafu. Pombe inaondoa akili, na Muislamu anatakiwa active wakati wote. Lakini mtu akwambia bwana, mimi nataka niondoe mawazo, ngojea nikanywe pombe, maana yake wakati ule akiwa kwenye ulevi hana fikra kwamba kuna muumba, hana fikra kwamba kuna jambo hili, hana fikra. Na Uislamu haumtaki mtu kuondoka kwenye active wakati wowote. Wakati wote Muislamu anatakiwa awe yuko hai, anajua yanayotendeka, kwa sababu yeye ni nguzo katika moja ya nguzo tegemezi katika dini hii kama Muislamu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ndipo Allah tabaraka wa taala akajazuilia ulevi. Na swala hili lilikuwa na mvutano mkubwa sana, kwa sababu wakati la haramishwa Waarabu walikuwa wamelizoea sana, hata uharamishaji wake ni tofauti na vitu vingine. Limeharamishwa katika marahili matatu. Kwanza ilianza kwamba oyasaluna kanil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wanakuuliza Muhammad, hao watu wako kuhusu ulevi na kamari, pombe na kamari,
waambie kwamba katika mawili hayo kuna manufaa makubwa na kuna madhara. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Mkweli kwenye pombe na kamari kuna manufaa watu wanapata. Mtu aweza akafanya biashara, akaingiza pesa, mtu aweza akafanya biashara akapata kipato, kwenye kamari nayo ni hivyo hivyo, lakini Allah anasema pamoja na yote hayo mnayoyaona kwenye manufaa yake, madhambi yake na madhara yake pombe na kamari ni makubwa mno. Ilivyokuja hii, watu wakawa wanaswali hali ya kuwa wamelewa. Maana hakuna katazwa hapa, ni maelezo tu kwa bahifi. Lakini lengo la Allah ilikuwa ni kuondoa polepole watu kwenye ulevi. Kwa hiyo watu wakawa wanakwenda swali. Mtu anaswali huko amelewa. Yasemekana siku moja bwana mmoja wakati amepita mbele anawaswalisha vinziwe, kumbe ilikuwa tayari ameshautwika. Mjeladi kashautwika kichwani, yuko tele. Akapita mbele akaswalisha nzia. Baada surati al-Fatiha tu walallin amin. Kaingia kwenye surati al-Kafirun. Qul ya ayyuha al-kafirun na'budu ma ta'budun wala an waona tofauti ilivyo. Na'budu ma ta'budun. Wakati kule asili nini? La a'budu ma ta'budun. Kwa hiyo akasema sisi tuabudu vile ambavyo mnaviabudu na nyinyi katika masanamu. To! Watu huyu jamaa tayari nini imemchanganya. Kesi ikapelekwa kwa mtume, kufika tayari imeshakuja huko. Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu ssalata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Tayari ishateremka huko kwamba kuna jamaa kashatukana huko, kashaharibu. Enyi mlioamini msiikurubie swala hali ya kuwa mmefanyaje? Melewa. Hatta ta'lamu ma taqulun. Ikabidi mfumo wa maisha ubadilike sasa kwa maswahaba. Kwamba da sasa ile kutwika alafu ukaenda zako kuswali haifai tena. Allah ametukataza. Ikawa watu wanakunywa baada ya Isha. Kwa sababu ndio kipindi kirefu. Kipindi kirefu. Kwa hiyo mtu baada ya Isha pale ndio enda utwika mpaka ifika swala alfajiri, kidogo maruerue yale yameondoka. Anaenda zake kuswali alfajiri, haijakuja katazo moja kwa moja hapo. Allah tabaraka wa taala akawaacha mwisho akaja wamalizia kwamba innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisum min amali shaitan fajtanibu. Acheni kunywa pombe, acheni kucheza kamari, acheni kupiga ramli na mingineyo katika hayo. Hizo zote ni rijis katika amali ya shaitani. Masahaba wakawa wanasema faqad intahaina ya rabbana, faqad intahaina, tumeacha na sisi kuanzia sasa. Yasemekana pale Madina palimwagwa maji mitungi ya mipombe pale mpaka kukatengenezeka mifereji. Kila nyumba mtu kabaka. Baada ya kushuka hiyo aya tukusoma pale Madina, kila nyumba la mwagwa jitungi churuzika mpaka pale Madina kukafanya kama vijimifereji fulani hivi. Pombe ya kule na nyumba hizi za kutana hapo zimetengeneza mfereji huko na huko, walivyokuwa walevi. Lakini Allah tabaraka wa taala alitaka kuheshimisha na kulinda afya njema na akili za wale watu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ingelikuwa ulevi umeendelea, hao maswahaba wangetuletea utofauti wa dini. Maana kungelikuwa na mchanganyiko, mlevi hana mwamana. Mlevi aweza kenda kujua mbele ya binti yake pale, mama fulani, kumbe akojua mbele ya binti yake. Na kafungua zipu wala ana wasiwasi. Sasa Uislamu hautaki fedheha hizi, kuondosha akili kwa Muislamu ndiyo maana umekataza na kuharamisha vile vibaya vyote ikiwemo pombe, ikiwemo kama hayo makamari na vitu vingine. Yote ni kulinda afya ya akili ya mwanadamu, lakini na kulinda afya ya mwili wa mwanadamu. Vile vile tumezungumzia Uislamu umehimiza kulinda mazingira. Kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira ni chanzo cha maharibiko ya afya ya mwanadamu, au mazingira yaweza ikawa ni chanzo cha afya njema ya mwanadamu. Na hapa Uislamu haukukaa nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya maimizo yake ya kulinda mazingira, wakati akiwaamrisha wanajeshi wake kwenda vitani, anawaambia ukhzu bismillah, haya tokeni kapambaneni kwa jina la Allah tabaraka wa taala, wala taqta'u shajara wala taqtulul walida
wala taktulu nisa. Mtume sallallahu ambaye anawaambia nendeni mkapigane, lakini huko mnakokwenda msikate miti ya watu. Msikate miti ya watu, wala msiue watoto wadogo, wala msiue wakongwe, wala msiue wanawake. Labda wale watakojiingiza kwenye swafu ya wanajeshi wao katika wanawake na watoto, hao sasa ni maadui nao, mwaweza kuwaua. Lakini utunzaji wa mazingira katika ukataji miti, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Leo tuona serikali zetu zina kauli mbiu nyingi sana katika uhifadhi wa miti na misitu na uhifadhi wa mazingira. Lakini jambo hili limeanza tukiwa Uislamu. Kama Uislamu ungelikuwa wasomwa na wao zaidi, wangelikuwa wameliona mapema hili kabla hata majanga hayo ya kuharibika mazingira. Leo dunia inapiga kelele. Hewa chafu imekuwa kubwa, mvua zimekuwa hazina mpangilio. Tumeelewana eh? Na hata zikija mvua zinakuwa na madhara kwa sababu utunzaji wa mazingira umekuwa duni. Lakini Uislamu umezungumzia kwa nafasi nzuri sana utunzaji wa mazingira. Kwa sababu Allah anajua kwamba kupitia mazingira bora ndio tunajenga afya bora za wananchi na watu wetu. Allah tabaraka wa taala anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Msifanye uharibifu kwenye ardhi baada ya Allah tabaraka wa taala kuiweka vizuri na kuitengeneza ardhi. Allah hii dunia ameiweka salama kwa ajili ya mwanadamu. Ametuwekea mito. Leo vyanzo vya mito ndio vile vile watu wanavyokwenda viharibu. Ametuwekea miti, miti ile ile leo ndio imekwenda. Nafikiri hili ni tangazo la muda mrefu. Serikali sasa hivi imeamua kuachana na nishati ya mkaa. Wanaingia kwenye nishati ya nini? Ya gesi. Jambo zuri, litasaidia ulinzi wa mazingira. Lakini wamechelewa, bali pia wanatakiwa waongeze juhudi. Basi zile gesi ambazo zinakuwa ni mbadala wa mkaa, zile gesi zishushwe bei. Zishushwe bei, kila Mtanzania awe ana uwezo wa kununua. Hapo ule uhifadhi wa mazingira kama Uislamu ulivyopigania ndio utapatikana. Lakini leo kuna ambao wana uwezo wa kununua gesi na kuna uwezo ambao wengi hawana uwezo. Ukiangalia kwenye 80% ya Watanzania hana uwezo wa kutumia gesi kwa vipato vyao. Lakini ingelikuwa imeteremshwa ikawa kila mmoja aweza, wallahi mazingira yetu angekuwa bora na sisi afya zetu zingekuwa bora, kwa sababu mazingira yangetulinda kama ambavyo sheria imekuja. Jamani, ndugu zangu katika imani, masala ya ulinzi wa afya ni masala ya kila mmoja wetu. Kila mmoja kwa nafsi yake hakikishe afya yake inaimarika na inatunzwa. Usipolinda afya yako, hakutokuja mtu kukulindia afya yako. Wewe ni muhanga wa afya yako, wewe ni mnufaika namba moja wa afya yako. Kwa nini nazungumzia hivi? Kwa sababu vijana wengi wameingia kwenye matumizi ya tumbaku na matumizi ya madawa ya kulevya na matumizi mabaya mengine kama hivyo. Masigara haya yamekuwa ni kawaida sasa hivi, ili uonekane ni kijana wa kisasa, basi unapotembea na wewe huko watu wa Moshi kama jiko la mkaa. Unapotembea watu wa Moshi kama jitreni. Hivi Allah ameukumbia vitu vizuri. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Vitu vizuri kuleni vilivyokuwa vya halali. Hivi katika hii dunia umevimaliza vyote hivyo vizuri, umeingilia kwenye sigara. Umefikia kwenye sigara ambayo ladha yake ni ile jimoshi eti linotoka tu. Hakuna nyingine yote. Huu ni ukoseaji wa maarifa timamu, ukosaji wa akili timamu, kwa sababu mwanadamu umepewa akili na pia umepata mwongozo kwamba hiki ni salama kukila, hiki hakifai, kina madhara kwenye nafsi yako. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi, atujalie, atuhifadhie afya zetu, atupe vile vile mwamko wa kujua ni yapi yanahifadhi nafsi afya zetu na ni yapi ambayo yanavunja afya zetu, ili tuyaepuke. Kwa sababu maada ya yote hayo, hakuna ambaye ni msimamizi wetu zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Yeye ndio muhifadhi wetu katika kila kitu. Innahu waliyu dhalik walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi.
jina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.